Mlango wa 48. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi. Akawatoa wanawe wawili, Manase na Efraimu, pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu, katika nchi ya Kanani, akanibariki, akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa, wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu. Yaani, Efraimu na Manase watakuwa wangu, kama Rubeni na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanani. Jiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi, nikamzika katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu, Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume, akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu nalitajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyoitoa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu.